But you must now stop this hypocrisy. You have to really remember you can be in opposition and in government at the same time. How? How can you be in opposition and be in government at the same time, simultaneously? You are either in the opposition or you are either in government. Mimi nimesema sitaki kazi. Zipo kwa serikali da. Siku chukua kazi ya serikali. Mimi niko nje. Kwa demokrasia, ukipiga kura, wale wameshinda wapewe nafasi waendeshe serikali. Na wewe kwa sababu ulikuwa unataka hiyo serikali, kaa kando kwanza. Mimi nimekaa kando. Mimi ningoje niunde serikali yangu na wale ambao wanasema kunipisha na wao. Sitaki tuingie kwa serikali kupitia mlango wa dirisha ama mlango wa nyuma. Hata hapa Sabatia, wakati nilisimama 2002 nikasaidia Uhuru, nikasema nipumzike. Sinilipumzika? Sinilipumzika? Nikamaliza leave yangu ya miaka mitano, nikarudi. Hata wakanipatia kazi ya nominated MP nikakataa. Katika Kenya hii mmeona mtu akikataa kazi ya mshahara ya shilingi milioni moja anasema afadhali nikae nyumbani kwa sababu watu Sabato wameamua. Sini mimi bwana, sisi tulikuwa tunataka serikali kama Mlasa, tukashinda lakini karibu sasa. Na mimi ndio nilinda NASA. Sasa meseji yangu ni kwamba sisi wa NASA, wafuasi wetu wengi huko nje wanatuangalia, wanasema are we true to the cause of NASA ama sisi tulikuwa tunataka tu tujue kwamba nje huo mama mwende kuidilisha mama ambekendo na chinga. Going forward, even before we go to any referendum, your IEBC to recommission. Have we sorted out to the IEBC? Referendum waliharibu mpira. Referendum waliona kura ikiibwa na akaharibu. Huyo referee bado yuko intact. Anakaa bila report tu. Sasa kama referee yule yule unaenda kwa hiyo referanda, unataka uende, utajuaje kama level mpira itakuwa level? So we still have some hurdles, serious hurdles. Na mimi nazungumza hapa because I know this was a person who had insight, who was incisive. And we cannot live in a society where a constitution must be amended after every election.